Watazamaji ulimwengu mzima, asubuhi njema na mshinde leo, mshinde kesho na hata milele. Tunapeperushia moja kwa moja kutoka kwenye runinga ya Heavens TV kwa ushirikiano na kanisa la Open Heavens Ministry of Jesus Christ. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wake ukiwa wa 6 ya kwamba mimi nami nitauponya mji huu na kuwapa watu wake afya. Kisha anaendelea anasema kwamba nitawapa ustawi na usalama mwingi. Hapa niliposimama sio maonyesho, bali hizi ni ishara ambazo Mungu aliweza kutenda kwenye maisha ya watu wake. Wengi walikuwa vilema, lakini walipopokea uponyaji wao kwenye madhabahu haya waliacha mikongojo yao ya kutembea. Wengi walikuwa na shida ya migongo, lakini walipopokea uponyaji wao waliachana na mikanda yao ambayo wakati mmoja waliitumia kusitiri migongo ama viuno vyao. Bwana Yesu akubariki hata nawe unapoenda kusikiza shuhuda nyingi za watu hawa na wengine wengi ambao Mungu alitenda ndani ya maisha yao. Absalom Odwor alipofika hapa kanisani alikuwa ni mwenye uchungu mwingi sana, kwani miguu yake yote miwili ilikuwa imevunjika na ikawa imefura. Hili ni jambo ambalo lilimpatia ugumu mwingi sana hata kutembea. Hebu fikiria mtazamaji, upate ajali mbili tofauti ambazo zote zinakuacha na mguu ukiwa umevunjika. Hii sio kisa tu, bali hii ni ukweli ambao ulimfanyikia Absalom. Kwani mwaka 2018 alipata ajali yake ya kwanza ambayo ilimlemaza mguu wake wa kwanza ambao ni mguu wa kushoto. Kisha miaka mbili ama mitatu baadaye, mwaka 2021, alipata ajali nyingine tofauti ambayo iliacha mguu wake ule mwingine wa kulia ukiwa umevunjika. Hebu tazama kisa hiki, tazama picha ama kanda hii, jinsi alivyowasili hapa kanisani kupokea uponyaji wake. Babu, umevaa kiatu leo? Yes. In the name of Jesus Christ and in the blood of Jesus Christ, Holy Spirit, reconnect. The doctors are failed. Reconnect the vein. Reconnect, remove the clot and let him gain strength on his leg. In Jesus Christ's name, let him gain strength. Reconstruct him in Jesus' name. Satan, be defeated, be removed from him in the name of Jesus Christ. Restore his memory.
to carry the precious sugar in Jesus' name. Restore his leg, my father. Record this leg very, very well. For testimony. Ziko pale. Ziko pale uliza hao ni mwana kwa listi. Ah, tenka kwa mwishu. 5 mbili. Kwa na uchukua na yeye mzima, for testimony. Thank you, Holy Spirit. For the name for the sake of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus Christ. Ramat, no party? He did it. It's just to go down. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Clap for Jesus Christ. Thank you, Lord. See what God has done, inability to walk because of this condition. So he will gain strength. Naita Aisha. Katika jina la Yesu. Kende na mimi, baba. Kende na mimi. Thank you, Jesus Christ. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Gain strength. Gain sufficient strength. Gain strength. And let this thing be fast to go. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit, for glorifying Jesus Christ. In Jesus Christ's name. Amen. And amen. And amen. In Jesus' name. I am Nanda Wapisasa. Oh, Mko.
Oh, sawa. Haya. Atende. Atende. Tunde nikuzindikisha. Eh, ama tubaye vyetu kwanza. Hapa kuna baridi? Unasikia baridi? Haya, atende. Asante. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Tunde nikuzindikisha kwanza. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Ime, Mungu amekushindania. Diabetes, pressure, kila kitu na. Thank you, Jesus Christ. Thank you. Thank you. Kapo, Jesus. Jinsi ulivyoona mtazamaji, anavyopanda kwenye madhabahu, yuko na mikongojo miwili. Lakini baada ya kupokea maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu, Nabii Allan Jomba, kile ambacho alikuwa na ugumu nacho anapokea urahisi, kwani tunamuona ya kwamba amepokea nguvu hata kwenye miguu zake ambazo kwa mara moja zilikuwa zimelemaa. Anapoondoka kwenye madhabahu anatoka akiwa anatembea. Hebu tusikilize ushuhuda wake wa kujenga moyo. Hallelujah. Amen. Yes, my name is Absalom Mudwara Dala. And I come from Mumias West constituency, that is Kakamega County. And I was here yesterday. And okay, although I have a long story, but I want to cut it maybe short by about 90%, because I see people are very many here. One, in the year 2018, I had a picky accident and broke my left leg. And the leg was broken at between the foot and the leg, and there was a dislocation between the toe. I was rushed to hospital, but somehow the doctors did not manage to engage this dislocation. So it went like that, and it has had a problem. 3 years later, that is in 2021, I had the misfortune of having another picky accident and then broke the right leg. That one is still having a problem up to now. It had a similar problem. There was a dislocation between the foot and the shin, and it has not. I was rushed to the hospital again, but the doctor failed to do that kind of repair. So I have gone to very many hospitals. The joint is still disjointed, and right now the leg. I came here when the leg was very much swollen. I could not walk. I was walking with the crutches on both sides of the arm. And when I sat down here with the Prophet Jomba, he touched it and he prayed. And I lived here walking. And even up to now, I can walk. Baba, come. Baba, where are you? Kuja. Come. Msaidia. Hallelujah. Do you remember him from Friday? You remember him? With the crutches. So he says he had an accident. Just look at the state of the, it was, okay. So he broke it at that point, you see how it is. But now to walk is a miracle. So hiyo, si ulipata mafuta baba? Nipata nafuo. Mafuta ulipata? Nilipata nikapaka hata leo asubuhi. So it will go and go na ipate shape yake vizuri. So when he came, he was not walking, he was on crutches on both, hallelujah. So we prayed with him yesterday and God did the miracle in Jesus Christ's name. Love for Jesus Christ. Hallelujah. Baba, you used to be a lecturer? What were you doing before? No, I was working in the Ministry of Water.
Ministry of Water? Yes, in Siaya, and I retired 10 years ago. You retired 10 years ago? Yes. So what would you like to tell the children of God concerning your experience? Thank you, Jesus. I would like to tell the children of God to have faith. Amen. In God. Amen. And Prophet Jomba is actually a real preacher. And I'm going to be his servant. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Alipokuja kanisani, wengi wakiwemo watu wa familia yake walikuwa wamekata tamaa, kwani alikuwa na magonjwa kwenye mwili wake sio haba. Miongoni mwa yale ambayo alikuwa anamsumbua ilikuwa ile ugonjwa ambao inatambulika kwa jina la Kiingereza hernia. Akawa pia yuko na neuro disease, na pia akawa na shida kwenye ini lake. Alipofika kanisani alikuwa na ugumu zaidi hata kutembea. Tunaambiwa ya kwamba alisaidiwa tu kwa kubebwa ili afike kanisani. Lakini alivyowasili kwenye madhabahu haya ambayo nimesimama, kisa chake kilibadilika. Hadithi yake ya ugumu mara moja ikabadilika. Historia yake na magonjwa ikaisha. Alipokutana na Nabii Allan Jomba, alipokea uponyaji wake. Hebu tutazame kanda hii, jinsi anavyowasili na jinsi anavyoondoka na kushuhudia uponyaji wake. Baba Shidagane, this is a epigastric pain. My hernia, H. pylori. Liver problem, nerves, swollen legs. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni mchungaji. Na nilikuwa nikihubiri, lakini kwa miaka mbili nilikuwa chini. Sasa nilipokuwa chini, huyu akaanionyesha jibu yako. Nilipokuwa naomba nikanyosha mkono, sikuwa naweza kuamka. Na nimeona nikupokea. Tuwaje na nisaidie. Mungu akakupatia kibali wakati uliamka. Ukinyosha mkono kwa TV. Ukapata nguvu ya kusimama. So tuombe Mungu akupatie ukamilisho, umalize kazi yake katika jina la Yesu. So unatembea namna gani? Tuone vile unatembea. Aya, kuja. So what is the story according to you? No, wacha yaonge. Mimi samekuwa mkonjo kwa miaka 3. Lakini mimi nilipomuona akiwa mkonjo, mimi nilikuwa namchotea tu mafuta yangu yenye nilikuwa napata kutoka hapa. Sasa namwambia tuende kanisani. Anasema tutaenda, lakini hana nguvu za kukuja huku. Sasa ndio jana aliamua akuje. Sasa papa amefika kipindi ya mwisho. Thank you Lord. Kalapras. You see me. Wenye walimuona pale simpige makofi. Thank you baba. Ubiri kazi ya Bwana. Help him. Thank you, Jesus. Nafaa kucherekea dakika at least 10 is because what are the where are the documents? Isn't yours okay? So akitembea, you know he walks, tunafikiri ni kazi rahisi. Thank you, Jesus. Yeah? Hallelujah.
So tuambie kesi yake. Wewe unaweza tuambia? Mnatoka wapi? Where are you from? Tuna Bwana Yesu asifiwe. You live, mnaishi naye? Tunaishi plot moja. Plot moja. Give us the story. Huyu ni mko yangu. Yeah. Alianza kugua 2021. Alikuwa ananiambia ako na ulcers. So ikafanya hadi akuwa anakula kitu. Sasa bibi yake aunti yangu alikuwa ananiambia, aunti, anko amesema umletee maziwa ya Crown. Sasa nilikuwa nikileta maziwa ya Crown mko yangu anakunywa. Amekuwa aje? Wachana na huko 2021. Saa hizi story yake unajua. Amekuwa aje jana, juzi? How has he been? Imekuwa kama ilikuwa last month, date 26, alitumana niitwe. Nikakata kuenda. Juu watu walikuwa wananiambia ukienda huko, akaka anaenda kupea the last respect. Sasa mimi nilikuwa mwoga kabisa. Nikaenda huko, labda mpango angekatika. Sasa juzi nilikuwa tu ni wewe ndio umemleta? Ilikuwa nikuja na yeye, lakini amekuja akakuja na jirani. The man was dancing here. Walikuwa naogopa atakuja na yeye hospitali. Church. Hapa ni church, ni hospitali. Thank you Jesus. Baba ongea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wow, thank you Jesus. Ninashukuru kwa sababu hata sauti ya gua inatoka. Ilikuwa imefungana. Nilikuwa siwezi kugumuza. Lakini kwa mapenzi ya Bwana, nimeona utukufu na mamlaka na upendo juu ya mimi. Hapo mwili umenyamaza, lakini miguu na mikono bado kuna uchungu. Kwa hivyo mtumishi, na kuomba kwa sahani. Yo kudansa, umedansa hapa? May God give you strength. Amen. So that you can... don't worry. Mimi nataka kupatia pesa ukakunulie supu sasa. Sawa? Mzee, walikuwa wamekumaliza kabisa. Asante Yesu. Aya, nisaidie 1000 hapo nipatie mzee akanunue supu. Mnatoka wapi? Ongwaro. Hallelujah. Don't worry. Hii ni supu sasa. Hii imenyamaza. Imenyamaza kabisa? Ya kabisa. Hiyo ndio shida. Hiyo ikishakunyamaza. Thank you Jesus. Watu wengi wanapovunjika miguu wakienda hospitali, mtazamaji, huo wanapewa mkongojo huu, na hii ni ala tu ambayo huwasaidia kwa kutembea, kwa sababu hawawezi kujimudu, miguu yao haiwezi kumudu ule uzito wa mwili. Hii si kisa tu, hii si hadithi tu, bali ni jambo ambalo limkuta Faith. Kanisa hili limekuwepo kwa muda wa miaka 7. Na wakati ambapo tulikuwa tuna celebrate, ama wakati ambapo tulikuwa tunashangilia ule mwaka wa 7, ukumbusho wa mwaka wa 7, tulikuwa na ibada hapa kanisani na wengi walikuja ikiwemo Faith. Faith alikuwa amegongwa, jinsi anavyotuambia, alikuwa amegongwa na mkokoteni, jambo ambalo lilipelekea yeye kuvunjika mguu wake wa kushoto. Pale pale alipoenda hospitali alipewa mkongojo huu na akawa na ugumu sana kutembea. Alipowasili hapa kanisani, mtazamaji, na akapanda kwenye madhabahu haya, alikutana na nabii wa Mungu ambaye alimuombea. Baada ya muda mchache alipokea uponyaji wake kikamilifu. Hebu tusikilize kisa cha Faith na uponyaji wake, jinsi alivyoupokea na jinsi alivyoachana na mkongojo huu kwa jina la Yesu. Kumbe rafiki yangu alikuwa mnafiki. Tulikuwa tukiachana naye, anaenda kwa mchoma wangu. Anaanza kunisema na kuninenea uongo. Kilichofuata nikapata nimekataliwa. Kilichofuata nikaona pamoja. Hapo ndipo nikaingia. Siri za moyo wako, mwambie ye, nataka nifanye nawe. Baba we ni mwingi wa rehema yawe. Mwepesi wa hasira. Hallelujah.
Mungu ni mwema. Kwa majina naitwa Faith au Mama Njoy, Mama Hope, Mama Victor. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni katika hii hali yangu nilikuwa kwa nyumba. Nikikaa bila nakaa kwa nyumba na finyanga TV nikitafuta mahubiri. Sijaibutiwa na mchungaji mwingine. Ilikuwa I think on Monday mpaka nilikupigia simu tukaongea. Nikakwambia nitakuja Sunday. Ukaniambia ukuje tu kuongea mengi. Na mimi nikasema mpaka nitaenda. Nikaweka agano na Mungu mpaka nifikie huko. Sikujui lakini nitaenda na hisi gashie. Sasa nilikuwa tuseme miezi mbili imepita, nilikuwa mimi na usanga ngwashie na asunguka na uza. Sasa siku moja ya masiku nikienda town ninanunuanga modhurua. Nikaenda nikanunua ngwashie zangu na kiondoo nikamaliza. Sasa bila nilikuwa natoka modhurua ndio nienda gashie nipande huko kwa one white. Nikiangalia gari pande hii mimi nilistukia mkokoteni umetoka pande hii nikajisikia niko chini. Na nikashukuru Mungu kwa sababu hiyo barabara inakuanga mbise ni pale Njogoo Road. Kuna gari za kuingia tauni, kuna gari za kutoka. Hiyo wakati Mungu alikiria barabara kabisa. Na nikasaidiwa bila nilisaidiwa. Nilisinda tauni the whole days kama sina namna. Lakini baadaye jioni nilipata usaidizi nikafika gashie. So nikakaa na mguu ikiniuma, mimi naendelea tu kwenda soko lakini naenda pole pole kama katapira. Njuu niko na watoto, mimi ni single mother. Sasa mguu ikaendelea kuuma ikauma nikasaidiwa na mama mwingine nikaenda hospitali. Nikapigwa picha nikaambiwa mguu ilibunjikia hapa. Kutoka hapo nikaenda nikapewa mpaka hizi nikawekwa hii plaster nikapewa hii miti ya kutembea singe kanyanga chini. Lakini bila nilichukua hatua ya imani asubuhi nikakuja. Singeweza kukanyanga chini au kutembea. Nikitembea nilikuwa nasikia mguu kama inakatikia hapa. Isipokuwa saa hii hapa kuna uchungu lakini naweza tembea. Wapi kuna maliza kwanza ndio niulize wapi? Nini likufanyikia? Nilikanyangwa na mkokoteni. Ah, nasema ukiwa hapa nini lifanyika ndio ukasikia mguu imeachiliwa? Ah, wakati nimekuja hapa ukaniombea. Nimesikia tu mguu imekuwa mwepesi naweza kuruka. Naweza ruka. Naweza kutembea bila hata kusikia kizuizi hapa. Lakini sasa pari kumebaki na sinda ni hapa nasikia kauchungu. Pali hapa na plaster. Plaster huku hakuna kitu. Ah, kuja basi. Mtazamaji, Jen kote kote kutoka Molo alifika hapa kanisani pia. Alisafiri muda huu mrefu kufika mahali hapa kwa sababu alijua ya kwamba uponyaji wake ungepatikana mahali hapa na kwa jina la Yesu Kristo. Alipokuja alikuwa na mguu uliofura na hili ni jambo ambalo lilimpatia ugumu sana kutembea kwa sababu mguu haungeweza kumudu ule uzito wa mwili. Alipofika hapa kanisani anasema kwamba uponyaji wake ulianza wakati ambapo nyimbo za kuabudu zilianza. Anasema kwamba alihisi ni kama uzito ambao alikuwa nao kwenye mwili umeondolewa. Kisha mara ya pili alipokuja hapa kwenye madhabahu akakutana na mtumishi wa Mungu na akaekelewa mkono na akaombewa. Anasema kwamba nguvu zikarejeshwa kwenye ule mguu ambao ulikuwa na shida na akaanza kutembea akiwa na wepesi mwingi.
Hebu tutazame kanda hii ambayo inaonyesha jinsi ambavyo aliombewa na jinsi ambavyo anashuhudia uponyaji wake kwa jina la Yesu Kristo. Mguu iko na nini mami? Ime? Tuonyeshe. Umetoka wapi? Eh? Ma? Moro. Molo. Umesafiri kutoka Molo? Nilifika saa 11 hapo. Umefika saa 11? Kwa sababu unaamini Mungu anaweza. Unaamini anaweza. Sasa ninaendelea na inama. Na sasa saa hata saa hii nakaa kwa kiti, iko kitu inatoka chini. Kitu inatoka chini. Iko kitu inalilia hapa. Ulijuaje hapa? Through TV. Through TV. Umetoka Molo. Ayangangana mama ufike hapa. Mungu ameshafika tayari kwa sababu yako. Iko kitu inalia hapa. Ati? Iko kitu inalia hapa. Hapa hivi. Saa yote usiku hata silalagi. Inalia hapo. Umetoka Molo? Natoka Molo. Umekuja na nani? Nilikuja na Nissan ya saa 8. Peke yako? Nilikuja peke yangu. Peke yangu. Nikaweka huko chini. Hapa hivi. Wewe usijali, wacha toa akili kwa shida, weka imani kwa Yesu. Kuna kitu kinamshinda? Umeona mwanzako? Toa akili kabisa kwa shida, hata ile hujasema sahihi achana nayo. Yesu anaweza. Ukuja mam. In the name of Jesus and in the blood of Jesus, operation of Satan be removed by the Holy Spirit. Kutoka juu ya kichwa hadi chini ya miguu. Be whole in Jesus' name. Umesema umetoka wapi? Molo. Aya, kuja mama. Nataka ushuke hapa. Nataka ukuje. Unasema wakati ulikuja tukaanza worship? Saira tulianza worship. Nilikuwa kwa utainama kabisa. Iko watu waliniona asubuhi. Tukianza worship ulikuwa umeinama kabisa? Saira niliingia. Saira tulianza worship. Sasa nikasikia ninaanza kusimama. Unaanza kusimama? So ulikuwa umeinama kabisa? Nilikuwa nainama. Kabisa kabisa? Kabisa. Asante Yesu. Tembea mami, you're free. Thank you Lord. Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwa wewe magega nya. Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwa wewe magega nya. Gaiwa kwa gaiwa kwae. Gaiwa kwa
wawe wa marekanya naiwa kwa gaiwa kwae naiwa kwa wawe wa marekanya gaiwa kwa gaiwa kwae naiwa kwa wawe wa marekanya naiwa kwa gaiwa kwae naiwa kwa wawe wa marekanya. Mama Analia, thank you, Lord. The wonders of God. Thank you. Asante kwa Yesu. Asante kwa Yesu. Thank you, Mami. Keti, thank you, Lord. Hallelujah. Jina ni Jane Wangishi, kutoka Moro. Kutoka niingia hapa, nilikuja nikiinama na uchungu mwingi sana. Na saizi pia nilipanda madhabahu, saizi sina uchungu na siinami. Hallelujah. Na umetoka wapi mam? Natoka Moro. Molo. Ehe. Unarudi leo ama uko na sisi weekend? Niko na nini weekend? Uko na sisi? Ehe. Nitakupatia zawadi, nitakupatia. Amen. Nitakupatia zawadi ukienda. Ehe. So Mungu amekutendea? Ananitendea. Na atazidi kunitendea kwa hii madhabahu. Na unarudi nyumbani upate amekutendea vingi. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kwa miaka kumi na saba, Jen alikuwa ameishi kwenye uchungu mwingi sana. Anatusimulia ya kwamba shida yake ilianza tu kama uchungu kwenye uke wake. Kisha hiyo shida ikateremuka na ikaja kwenye mguu. Anatuambia kwamba imekuwa ni miaka 17 ya uchungu na kilio. Lakini alivyowasili hapa kanisani, akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Alan Jomba. Hebu tutazame jinsi uponyaji wake ulivyopatikana. Ngoja hapo. Ni nini shida? Iko na shida gani? Ilianza kugonjeka tu yenyewe. Lini? 206. 206. 206. These sicknesses, how come so many years? 204, 206. Sasa imekuwa kukufanya namna gani? Ilianza kwa pacha huko ndani, kwa kizazi. Yeah. Sijui nini ilikuwa inanishika. Then ikatulia, ikaingia kwa miguu. Jinsi ilivyo sasa, miguu ilikuwa inawasha. But then ikapoa. Nilipokuja Nairobi, imechukua muda tena, inaniwasha sana. Tasikuwa natemea, nikiamuka nasikia ni kama kitu inadunga. Hospitali wamesema nini? Hakuna ugonjwa. Vile huko hivi hakuna ugonjwa? Na niko na pressure, huwa inanishika. Aya, walk. Look at her pain, she's... So ni mguu gani inakuma? Hii ndio inauma goti sana. Mm-hmm. Na ile ingine ni chini. So hii ni goti, hiyo ni chini. Aya, nisalimia. Kwa jina la Yesu, rudi huko chini. Go back. Msaidie kurudi. Aya, kuja. Kuja. Greet me again. Rudi uanze tena. We do it one more time. Kuja sasa. Kuja, wacha na microphone, kuja.
Thank you, Holy Spirit. It's working, it's continuing. Never associate it with me. That is what I spoke. I wanted to call and pray for her, but that is what I hear. Let her go back and come back. The Holy Spirit says, this is not a place for sickness to glorify itself. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Tembea, mami. Unasikia namna gani? Nini kime? Tupatie story na sisi tusikie. Ukitoka hapa, ukikuja, nini imekufanyikia? Nilisikia tu hata na upande wa kifua. Wacha kushikia microphone na kushikia vizuri. Mshikie. Sikia tu upande wa kifua. Na mwili wote ukiwa umetulia. Nini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Asante. Umesikia tu umetulia? Nimetulia. So ukiwa hapo ulikuwa unasikia uchungu, nini kimefanyika ndio ulikuwa unasikia nini ikifanyika kwa mwili wako? Nilipokuwa nimeketi pale nilisikia hata siko kanisani. Na ninapenda kanisa sana. Hadi nikaenda nje lakini bado haijatulia. Lakini wakati nimeguzwa tu na mtumishi nilisikia nguvu zikiwa zinaeneza ndani ya mwili wangu, nikashukuru sana. Nasema asante. Asante Yesu. Na hivyo ukapona. Ndio tu. Tembea, chunguzi, gundua kwamba uko sawa. Twende. Anaweza kuwa assistant Mama Kathy. Umetoka wapi mami? Mimi nimetoka Kaongore. Ulijuaje hapa? Nakwanga na neighbor Ugandans. Sasa napendanga tu kumsalamia, taleo nikampitilia. But alipo nituma hapa mi uenda kazi, it was on Wednesday, nilifika gate, nikambiwa sio leo, ndio nimefika leo. Aya, tembea, kutukuza Mungu. Thank you, Jesus. Kisha, anatuambia ya kwamba baada ya kupokea uponyaji na maombi kutoka kwa Nabii Allan Jomba, ya kwamba kisa chake kilibadilika mara moja. Alipokea uponyaji wake mara moja. Hebu tutazame ushuhuda wake jinsi ambavyo uponyaji wake ulipatikana. Asifiwe tena. Amina. Kwa upande wangu mimi naitwa Jane Murengu na nilikuwa mgonjwa. Kwa hakika nilikuwa mgonjwa. Mtu aone, mtu mnono huyu ni mgonjwa. Nilikuwa natembea mpaka najipa mchi ili nijikokotee. Lakini kafika mahali hata viatu si kutaka, maana hizi ni vitu za dunia. Kwa hakika Mungu hutenda. Amina. Mungu hutenda kazi yake. Haleluya. Na kila wakati huwa nasaidia wengine nikijipa moyo, naye Mungu atanisaidia kila wasaa na siku. Amen. Katika hali yangu yote siku ya leo imekuwa ya furaha na baraka sana ndani ya maisha yangu. Mimi mwenyewe nimejikuta naweza kusema mengi kwa sababu ya siku ya leo, lakini nafurahia sana na sana. Maana amefungua roho yangu, iwapo kazi yoyote mimi ya kanisa nitaenda kuitenda. Nilikuwa nimedharau, lakini nitaenda kutenda. Ulikuwa umedharau kazi ya Mungu? Kwa nini? Sikupenda kuongoza. Nimetorokanga tu kama Jona alipokuwa anatoroka kazi ya Mungu. Ndivyo ni mimi. Lakini kwa leo nina hakika
So hali yako ya mwili vile ulikuwa na vile uko, tuambie. Mwili sahi, nafikiri hata kuruka venye nilikuwa nimekosa kuruka, naruka. Na ni muda gani umekuwa na hiyo problem? Ya? Muda gani umekuwa na hiyo shida? Ilikuwa kuanzia 2006. Maana ndivyo hata mzee wangu alikuwa mgonjwa. Wamenibandika majina mengi sana. Ili akaweza kutoka. Na hata hivyo ninasikianga ni kama nimekosa kitu. Si kukubalika kumwacha vile mapema. Yote. Yesu anakupenda. So umepona? Leo nimepona. Tembea tuone. Jua likuona ukitembea hapa. Ushago umesema ni wapi? Kwenye natoka sisi kwetu ni Kaimos, lakini vile vile tuliishi Nandi. Kaimos, haya, tembea kwa jina la Yesu. Asante. Dumisha ushuhuda wako. Thank you Lord. Thank you. Remember the way she came and we glorify God. Anaposema katika neno lake ya kwamba alituma neno lake na akawaponya magonjwa yao, hivyo ndivyo anavyomaanisha. Wengi walikuja wakiwa wagonjwa na wakapona. Wapo waliokuja na mikanda ya kusitiri migongo au maviuno vyao na wakaziacha hapa. Wengi walikuja wakiwa na mikongojo ya kumudu uzito wa mili yao na wakaziacha. Wengi walikuja wakiwa na shida ya kupumua na wakaacha ala zao za kupumua mahali hapa. Wengi walikuja hata na madawa ambazo lazima wangezimeza. Wengi hawangelala bila kumeza yale madawa. Lakini wengi walipoponywa waliziacha mahali hapa. Wengi walikuja hata wakiwa kwenye magurudumu ya kutembea. Hawangeweza hata kusimama. Lakini unavyoona pale juu, kuna wale ambao waliponywa na wakaacha yale magurudumu mahali hapa. Mtazamaji, hii sio hadithi tu, bali hivi ni vitendo ambavyo tumeona Mungu akitenda miongoni mwetu hapa kanisani. Tupo hapa Kenya. Tupo Nairobi. Iwapo uko na mgonjwa wako ama uko na magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua, haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi magonjwa haya yamefika viwango vipi, unaweza kututembelea hapa kanisani na wewe pia ukakutana na uponyaji na mponyaji wako. Ukiwa pale Nairobi Town, unapanda gari nambari 105. Na gari hizi zinapatikana pale Kenya National Archives. Unapanda gari ambazo zinaenda Kikuyu, kisha unashuka kando ya Kabete Police Station. Utaona kanisa letu likiwa pale na bango kubwa ambayo iko na picha ya Nabii Allan Jomba. Mungu awabariki nyote.